Yasipokoma hayo, wanataka shari, wanataka mabadiliko yaje kwa shari, na mimi nawaambia yatakuja kwa shari. Tumevumilia miaka 30 ya kuomba kwa amani. Tumevumilia miaka zaidi ya 30 ya kuomba kwa heri. Hasa kama heri haiwezekani, tunaenda kwenye shari. Ndio hivyo. Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Ninatamani leo kama nimekuwa nikishuhudia huko nyuma, nimetoka katika familia ya kichawi, kiganga, familia ya Kiislamu, lakini nimepata neema ya wokovu. Ukifuatilia Promova TV, kiingia Davista Mata Media, utakutana na shuhuda zangu na mahubiri katika ya YouTube channel ya Steven Majaliwa TV ambayo ndio channel yangu. Lakini pia ukienda Reshep TV ya Burundi na TV mbalimbali, Instagram, YouTube, nimekuwa nikifundisha na nikihubiri neno la Mungu. Lakini pia nimekuwa nikizungumza juu ya habari ya nyakati na majira. Na siku moja nimewahi kuzungumza juu ya habari ya maono ambayo Mungu aliwahi kunifunulia juu ya taifa letu la Tanzania. Na maono ya unabii ambayo Mungu alishawahi kunifunulia juu ya habari ya mwisho na nyakati za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani leo nizungumze mambo machache juu ya habari ya hali ya kisiasa Tanzania. Mwaka 2024, nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa kwanza wa pili, niliona maono. Mara ya kwanza nikaona wanawake kwa watoto, ndege za Tanzania, zile Air Tanzania, zikienda ng'ambo ya milima ya magharibi. Nikaona kanda ya magharibi. Katika kanda ya magharibi nakupa maono ambayo ni ya kweli. Sisemi uongo, sio kutengeneza. Nakwambia kitu ambacho ni halisi. Na sikufunulia unabii huu kama manabii wengine ya kwamba ili yakishatokea ndo nije niseme waje waseme kwamba alisema fulani, alisema Mwinjilisti Majaliwa, alisema mtumishi wa Mungu Steven Majaliwa. Hapana. Unabii huo unakuja kwa majira na nyakati, na lengo ni kuwatahadharisha watu ili waweze kuchukua hatua, ili kubatilisha kile ambacho kinaenda kutokea. Sikwambia unabii huu ya kwamba ni unabii tu kama manabii wengine wanakuambia nimeona unabii, kuna kitu fulani kitatokea, na hachukui hatua. Hawatahadharishi watu kuchukua hatua, kusimama na kuomba ili kuzuia yale makusudi yaliyokusudiwa yasije yakatendeka. Na manabii wengi hao wanaofanya hayo ni manabii wa uongo ambao wanafahamu agenda zilizo katika ulimwengu wa roho kuzimu. Nimewahi kufundisha juu ya habari ya ujio wa Trump na mambo mengine mengi ambayo yalitabiriwa toka mwaka 1994 na 95. Waabudu shetani waliwahi kutabiri juu ya habari hizo kwamba Trump ataingia madarakani. Na wakatabiri, na kweli yakatokea. Sasa nakwambia vitu ambavyo kuzimu inafahamu. Kuna watu ambao wana agenda hizo. Kuzimu wanafahamu agenda zote zinazofanyika na mikakati yote inayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakuletea habari za mafunuo ambayo nilipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimewahi kuhojiwa sana na watu mbalimbali. Kwa nini nanena mambo haya? Ninanena kwa ujasiri kwa sababu ni mambo ambayo ni hakika. Nisikilize. Niliona pametokea machafuko magharibi mwa Tanzania. Sasa mimi siwezi kusema ni wapi. Yule ambaye anafahamu jiografia ya Tanzania atafahamu, atatambua. Magharibi mwa Tanzania, tena ng'ambo ya milima, nikaona kuna vita imetokea, machafuko. Mabomu yanapigwa katika eneo hilo. Nisikilize. Sisi ni watumishi wa Mungu. Hatuipingi serikali. Wala hatuna chama. Mimi sina chama.
automatic. Mimi chama changu ni Yesu Kristo na kuisema kweli na kuhubiri injili kwa watu wote, kwa sababu nahudumia watu wa vyama vyote na dini zote na makabila yote. Kwa hiyo usifikiri kwamba nimesimama hapa kwa ajili ya chama fulani. Hapana. Ninawapenda viongozi wangu, na ndio maana nilikuwa na nafikiri miezi 3-4 iliyopita nilikuwa niko kwenye timu, ni kiongozi pia kwenye timu ya kuombea uchaguzi Tanzania na nje ya Tanzania na mataifa mengine. Nimekuwa tukisimama kwa ajili ya kuhamasisha watu kuliombea taifa la Tanzania na mataifa mengine ya jirani. Burundi, Kongo, Rwanda, Kenya, Sudan na mataifa mengine. Nimekuwa nikisimama. Tulikuwa na kongamano kubwa, na hata hivi tuna kongamano kubwa. Na tunategemea kwenda bungeni kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania. Ndani ya kati tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 mwaka huu. Tunategemea kwenda bungeni kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Lengo ni kuombea utawala, mfumo wa muhimili wa utawala na mihimili yote mitatu na bunge na mahakama, na kuombea mipaka ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninazungumza kitu ambacho ni halisi, nisikilize. Manabii wengi hata Agano la Kale tumeona walikuwa wakisema jambo, watu wanapinga, wanakataa, wanabeza, lakini likitokea ndio wanasema kumbe kweli alisema. Kina Nuhu walisema, walitangaza, jamani, andaeni safina, nisaidieni kuandaa safina kwa maana gharika inakuja. Lakini watu walimuona ni kichaa, waliona amekosa kazi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nikaona machafuko yametokea ng'ambo ya milima, eneo la magharibi mwa Tanzania, sio ng'ambo ya nchi, hapana, ndani ya Tanzania. Lakini kuna milima, ndege zinaenda kubeba wanawake na watoto, kama tunavyoelewa wahanga wa vita, wahanga machafuko huwa ni wamama na watoto. Nikaona ndege zinaenda zinawasomba, zinawapeleka maeneo ambayo hajaingia machafuko. Lakini pia nikaona mabasi yanaenda kusomba watu maeneo ambayo ni hayo ya magharibi, wanaenda kusomba watu, wa mama kwa watoto. Watu wanataharuki, vita imeingia, mabomu yanapigwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie Tanzania. Ninasema haya mbele ya serikali na viongozi mbalimbali na wananchi. Nasema kwamba huu ni wakati wa kumwomba Mungu. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Nisikilize. Siku nyingine nikaona maono. Majitu yameingia Tanzania. Majitu yamevaa manguo ya kijambazi, ya kijasusi. Yanakamata watu, yanawapoteza watu, yanawachinja watu. Sio kwamba wameingia, ni kwamba wanatoka huko kwenye serikali yetu ya Tanzania, hapana. Wametoka nje, sikilize. Wameingia kinyemera ili kuharibu, kufanya uharifu ndani ya taifa letu. Wakifanya uharifu kwa kila namna. Sasa tunaposema haya, yamkini watu wakasema tunachochea uvunjifu wa amani. Hapana. Sichochee uvunjifu wa amani. Nazungumza ule uhalisia, na mambo haya yalitokea. Tukasikia taarifa mbalimbali, mara hivi, mara mtu anapotea, mara watoto, mara hiki, mwingine wanakamatwa South Africa huko. Unapoingia uhalifu ndani ya nchi, inawezekana ukawa umeingia kwa siri, hata serikali haijajua. Yamkini ni watu walioingia kwa siri kama watu wema, lakini wanafanya mabaya. Sisi kama viongozi wa dini, kazi yetu ni kusimama na Mungu, kumwambia Bwana, tunaharibu kila uharibifu uliosimama ndani ya nchi yetu. Kuna watu wenye nia mbaya ambao hawataki mema taifa letu. Kuna watu ambao wanaweza kapandwa kwa siri hata kwenye vyama hivi vya siasa kwa ajili ya kuharibu amani ya Tanzania, machafuko kwa ajili ya taifa letu. Ngoja nikwambie, mmekuwa mkisikia Libya, kiongozi wa Libya kufa si kazi ya kawaida, haikuwa kazi rahisi. Sikiliza. Chanzo kikubwa ilikuwa ni wanadiplomasia kutoka nje waliowaingiza wakapandikiza vibaraka katika nchi ya Libya. Lengo ili kumwangusha Muammar Gaddafi. Bwana Yesu atusaidie sana. Msifikiri mataifa ya nje yanatutakia mema. Msifikiri mataifa ya nje, watu wanaona amani ya Tanzania, unafikiri wanatutakia mema. Rasilimali za Tanzania, unafikiri. Sikiliza, unapoona vita ya Kongo,
Ukifuatilia chimbuko linaanza kama mchezo tu hivi, kama mchezo tu. Sikiliza, hatutaki machafuko juu ya taifa letu. Taifa letu ni taifa takatifu, taifa teule. Ndio maana hata magonjwa yanapoingia ndani ya taifa letu, Bwana usimama tunaposimama kuomba. Sikiliza, wakati corona imeingia Tanzania mwaka 2020 mwezi wa 4, mimi Mungu alisema na mimi niliugua siku 4. Mungu ananipa ujumbe kwa ajili ya corona, kwa ajili ya taifa letu. Siku hiyo, siku ya Ijumaa, nimefika kanisani baada ya siku ya 4. Mungu ananiambia siku ya Alhamisi kwamba nenda kanisani hivyo hivyo. Nimefika pale kanisani, waliokuepo wanafahamu. Mnaweza mkapata ushahidi, hata ukija hapa utauliza waliokuepo, wanafahamu. Nimeingia kanisani, madhabahuni, nimefika pale madhabahuni, naimba nyimbo za tenzi zilizorekodiwa, siwezi hata kuimba. Roho Mtakatifu akashuka, nikaenda madhabahuni, nikapiga magoti, nalia sana. Baada ya hapo, kumbe watu wameshajaa kanisani. Roho Mtakatifu akainuka, ananiinua, anasema kwa kinywa changu kwamba ombeni sana. Corona sio ugonjwa wa kawaida, ombeni sana. Sikiliza, baada ya hapo ule ugonjwa ukatoweka, na matukio ya kuugua sio mara moja wala mara mbili. Nilipofunuliwa habari za manabii wa uongo, pia niliugua wiki nzima. Juu ya bale kufunua siri hizo, ndio maana nimekuwa nikihubiri kwenye media mbalimbali. Nisikilize mwana wa Mungu, nakwambia habari za kweli na niamina. Siku moja nikaona vitu kama moto kwa jua, kama vile vipande vya jua vinaanguka. Majengo yakiangukiwa, majengo yanateketea. Mungu ananiambia ni ghadhabu yangu, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Lakini Tanzania itubu. Tanzania tuombe rehema. Tanzania tumuombe rais wa Tanzania. Tuombe, sikia, rais anapokuwa madarakani, huyu ndio dereva anayetuongoza. Awe ni mzuri, awe ni mbaya, huyu ndio dereva ambaye tayari ameshawekwa kwenye kiti. Unachotakiwa wewe ni kumwombea. Tayari ni kiongozi wako. Kiongozi wako ni kiongozi wako tu. Driver hata kama kwenye gari ni mvuta bangi, ni mchawi, ni mlevi, akishashika usukani amewasha gia, huyo tayari ni kiongozi wako. Nisikilize, sijasema mama yetu ni mbaya. Sikiliza, ni kiongozi wetu na tunampenda sana. Kuna watu wamekuwa wakitumia njia hizo kupiga madongo viongozi. Hapo anasema tunapoenda kuombea taifa letu, wanasema sisi ni wanasiasa. Mimi ni kiongozi mwanasiasa. Sikiliza, mimi sio mwanasiasa. Nipo kwa ajili ya kutetea ufalme wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema taifa bila maono litaangamia, bila mashauri taifa litaangamia. Maana yake, na bila maombi sisi tumewekwa. Paulo anasema zaidi ya yote mkiombea taifa letu, mkiombea wenye mamlaka, mkiombea viongozi wa serikali, ili wapokee maono kutoka kwa Mungu, wawe wacha Mungu, wawe na hofu ya Mungu ndani yao, wasimamie haki, vyombo vya dola visimamie haki. Sikiliza, bunge litunge sheria ambazo ziko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usipoliombea bunge, litatunga sheria ambazo ziko kinyume na matakwa ya Mungu, kwa sababu Biblia imesema kila mamlaka yatokana na Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu serikali kazi yake ni kubeba maadili ya kimungu, kuyafikisha kwa watu ambao watu hawa ndio watu wa Mungu. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye hakutoka kwa Mungu, ambaye hakuumbwa na Mungu, haijalishi itikadi ya dini yake. Kwa hiyo nasema haya, watumishi wa Mungu, tushikamane kuomba. Na ndio maana nimekuwa nikisimama kuombea taifa. Tukisimama kwenye timu mbalimbali. Tuna timu moja inaitwa Tiku Tanzania. Tiku hii ambayo inaongozwa na mama huyu anaitwa Tumaini Wakawaka. Na timu nyingi sana. Tumekuwa tukisimama kwa ajili ya kuliombea taifa letu, tukimsihi Mungu aweze kuleta amani. Sikiliza, hatutaki machafuko. Uchaguzi wa mwaka 2025 tunahitaji uchaguzi wa amani na uhuru, uwe wa uhuru na haki. Hatutaki machafuko kwenye taifa letu. Tunataka taifa lilosimamia misingi ya haki. Hata vyama vya siasa vyote na vyama vya upinzani tunahitaji misingi ya haki. Hatutaki chokochoko za machafuko kwenye taifa letu. Na kama kuna kiongozi yote ambaye ana misingi ya namna hiyo na dalili za namna hiyo, tunaomba aache mara moja. Tusipandikizwe roho mbaya na mabebelu. Tusipandikizwe roho mbaya na watu ambao wana nia mbaya na taifa letu. Ndio hicho mmechoanza kuona sasa dalili hizi. Kiongozi huyo mmoja wa siasa na ni mwenyekiti wa chama
tayari ameanza kutoa kauli ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani kwenye taifa letu. Sikiliza, haki itasemwa kama haki, lakini usionyeshe ishara. Mungu atalisimamia taifa letu na litasimama imara, lakini tusionyeshe ishara za kuvunja kuhamasisha vurugu, kuleta hamasa ya uchafuzi. Hapana. Watakaoteseka ni mama zetu, ni watoto wetu, ni mabinti zetu na sisi wenyewe. Hatutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sikiliza, Burundi hapo amani leo. Nimekuwa Burundi hapo kuhubiri injili. Leo unahubiri injili kwa misingi ya amani. Kuna amani ya kutosha kwa sababu ilijengwa misingi ya amani. Zamani hakukuwepo na amani. Kulikuwa ni vurugu. Watu walishindwa kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu. Kongo leo watu wamelala ndani, wameacha nyumba zao. Vita wapendwa, vita sio ugari, vita sio uji, vita sio siasa, sio vyama vya mipira kama Simba na Yanga. Vita wapendwa ni vita. Sikiliza, usiombe vita ikakufikia wewe, utajuta. Angalia kilichotokea sasa. Mungu akubariki. Tuombe taifa letu la Tanzania. Tumuombe mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wote. Na uchaguzi wa mwaka 2025 Mungu ajitolee kiongozi aliyekusudiwa na Bwana, aliyemkusudia mwenyewe. Mungu na watu wake. Tazama kilichoendelea. Mungu akubariki. Asipokoma hayo, wanataka shari. Wanataka mabadiliko yaje kwa shari. Na mimi nawaambia yatakuja kwa shari. Tumevumilia miaka 30 ya kuomba kwa amani. Tumevumilia miaka zaidi ya 30 ya kuomba kwa heri. Hasa kama heri haiwezekani, tunaenda kwenye shari. Ndio hivyo. Asipokoma hayo, wanataka shari. Wanataka mabadiliko yaje kwa shari. Na mimi nawaambia yatakuja kwa shari. Tumevumilia miaka 30 ya kuomba kwa amani. Tumevumilia miaka zaidi ya 30 ya kuomba kwa heri. Hasa kama heri haiwezekani, tunaenda kwenye shari. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa maneno yafuatayo. Jambo la kwanza ni kujitambua sisi wenyewe. Tukijitambua sisi wenyewe, tutajua kwamba actually tunaweza. Sasa hivi kila mtu anafikiria hatuwezi. Hawezi, mimi naweza nini? Tukijitambua, tukatambua kwamba hiki tunachokipigania ni kilio cha nchi nzima, tutaweza. Tukifikiria Simba na Yanga ndio muhimu zaidi, kama humo ndani, kazi hatutaweza. Au sio? Kama mnafikiria kwamba hamna shida mali ndogo, mnafikiria muhimu ni Simba na Yanga, hayatawezekana. Itawezekana? Haitawezekana. Kwa tuanze kwa kujitambua, kutambua yetu si wananchi. La pili ni kutambua wajibu wetu. Wajibu wetu ni kujikomba sisi wenyewe. Sio, hatuna mjomba. Na ili tujikomboe, tunahitaji kuchangia hii kazi. Nyie wananchi wa Mbinga, hebu niwaulizeni. Hivi mnafikiri mimi nalipo ngapi ili kuja kufanya mkutano wa hadhara Mbinga? Mnafikiri nani amenilipa? Mnafikiri nani anayenilipa nifanye hii kazi hali? Nilikuja hapa mwanzo, nilikuja hapa nilikuwa msa. Leo kilema. Leo natembea na risasi boni. Mnafikiri nimepata kiasi gani kufanya hii? Hakimu mkazi hapa Kisutu, mjini Dar es Salaam.
baada ya kuwa ameshikwa jana kwa katika misingi ya nguvu na kutolewa kutokea Mbinga jana na kuweza kuletwa Dar es Salaam kwa mashtaka ambayo yamesomwa leo jioni hii, kwamba katika kesi moja ambayo ni ya PI bado ni kesi ya uchunguzi, kwamba anatuhumiwa kwa kosa la uhaini, kwamba maneno aliyasema kwamba kutakuwa na harakati ambazo Chadema itafanya za kupinga mfumo mzima wa uchaguzi, ilikuwa ni kuchochea uasi na kusababisha kufanya kwamba uasi dhidi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa kwa kuwa mahakama hii ya hakimu mkazi wa Kisutu haina mamlaka hayo, kwa sababu kesi hiyo inatakiwa isikizwe na Mahakama Kuu, basi swala hilo tu limetajwa na kwa kuwa mahakama